Hello, mambo vipi mdau wangu wa afya? Ikiwa ni muda mchache tu baada ya kupeana taarifa kuhusu ujio wa dawa ya corona kutoka nchini Madagascar, basi hivi leo umetolewa ufafanuzi kuhusu ni namna gani na jinsi gani ambapo dawa hii itatakiwa kutumika. Hebu naomba tusikilize. Hii CVO au COVID Organics ina asilimia 62 mti mmoja ambao mwenzangu pale aliutaja, Artemisia annua. Alafu asilimia 38 ni mchanganyiko wa miti kadhaa. Pale walitaja kwamba ni miti mitatu mingine, lakini inawezekana kabisa ni zaidi ya mitatu. Ndio ikatengeneza hii dawa. Kwenye mchanganyiko kinachoangaliwa, nikitumia mfano wa hii ya kwetu. Humo hii ya kwetu ina tangawizi. Ukienda kuangalia watu waliofanyia utafiti, tangawizi kama kiungo kwenye chakula kina faida gani? Ziko nyingi tu. Kwa hiyo tunasema tangawizi itatupa, inaimarisha kinga, inasaidia kusagwa kwa chakula na kadhalika, tukasema hii inafaa. Tukaangalia kitunguu maji, faida zake zinajulikana. Kitunguu saumu, Allium sativum, faida zake zinajulikana. Tukaenda malimao. So, malimao, faida zake zinajulikana. Pilipili kichaa, vitu vitano. Kwa hii, tayari ina mchanganyiko wa vitu vitano. Kama kuna faida nyingine ambayo mtu unaijua, unaweza pia hata ukaongezea. Lakini, niseme kwamba, kwenye kuchanganya lazima uwe kuwe na uelewa. Sisi tumechanganya kwa sababu tunaelewa. Unapochanganya madawa mbalimbali, haya madawa mengine hayana urafiki, au dawa moja ikazuia nyingine kufanya kazi, masking effect, au ikawa antagonistic, ikashindana na nyingine. Kwa hiyo ile faida ambayo unategemea uipate usiipate. Kwa hiyo inapofikia kwenye kuchanganya dawa, ndio maana tuna wafamasia atachanganya kulingana na anavyojua zile tabia ya zile dawa. Sisi tumechanganya hapa vyakula ina tano humu, kwa sababu tunajua kila kimoja unapata nini na havishindani, lakini vyote kwa pamoja vinakupa kemikali ya kutosha kabisa inayoitwa flavonoids, ambayo iko karibu kwenye kila kimoja pale, na ile ndio kubwa ambayo inasaidia pamoja na nyingine, pilipili na kemikali zake na kadhalika. Kwa hiyo kwa kifupi, jibu ni kwamba uchanganyaji hauna matatizo ukifanyika taalamu. Na dawa hii imekuja kwa ajili ya utafuti, utafiti, uchambuzi na rejea ya kitaalamu, sio kuwagawia wananchi. Lakini jitihada mbalimbali zinaendelea hapa nchini za kutengeneza hizi dawa nyingine, ambazo zote zikipatikana zitakuwa afua katika kupambana na COVID. Hiyo ndio story. Sasa nije kwenye story yako. Toka Mungu alipoumba dunia hii, akamweka Adam na Hawa au Adam na Eva katika bustani ya Garden ya Eden, akawapa mimea iwe dawa. Mwanadamu amekuwa anahangaika na maradhi. Virus wako kati ya dunia inayoishi na isiyoishi. Yaani ungekuwa unazungumzia wako kuzimu na kila wakati wanaibuka. Huyu corona amekuepo miaka mingi. Ndio maana huyu anaitwa novel corona, kwa sababu ame. Kwa hiyo utafiti huu, hii dawa ya Artemisia ambayo huyu bwana alichukua mti akaenda kupanda. Sisi hapa tuna Artemisia nyingi sana. Inatibu malaria, inatibu homa. Kwa hiyo ndugu yangu, story yako jibu lake ni hilo. Dawa hizi hazitibu haya tu, zitatibu na mengine mengi. Hii dawa hii ya Nimri yenye mchanganyiko wa, na wamekwambia hapa, mchanganyiko wa tangawizi, kitunguu saumu, kitunguu maji chekundu, limao na pilipili kichaa. Inatumika kutibu mambo mengi, ila kwa sasa inamsaidia mtu pia mwenye nini? Inamsaidia pia mtu mwenye nini? Lakini kesho itamsaidia mtu mwenye flu. Kesho kutu itamsaidia mtu mwenye mafua. Kwa hiyo turudi kwenye historia leo. Haya maradhi ya